before as I start tonight. Nataka tuangalie kwanza ninapoanza jioni ya leo. The Bible says in the book of Isaiah chapter 59. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya mstari wa 49. And I want somebody to read it for me, please, verse 19. Ningetaka mtu anisomee mstari wa 19. Isaya 59 mlango wa 59. Isaya 59 mstari wa 19. As Habakkuk said in Habakkuk chapter 2:14, the glory of the Lord
utafunika dunia yote. Just as the waters covers the sea. Kama vile maji yanavyofunika bahari. And then it says here that when the enemy comes in like a flood. Na Biblia inasema wakati adui anapokuja ndani kama bahari. Hallelujah. The spirit of the Lord will lift up his standard. Kwamba roho wa Mungu atainua viwango. Hallelujah. Amen. So the enemy is the one who brings trouble. Hivyo basi adui ndiye aletaye shida. And often at times as a Christian, trouble comes in your way from different directions. Hivyo basi kama muumini shida zinakujia kwa kutoka kila upande. It comes at the floor. Na kuja kama vile bahari, kama vile mawimbi. In the midst of the glory of the Lord that is shining over your life. Katikati ya utukufu wa Bwana ambao unang'ara katika maisha yako. Jesus didn't say that we, you know, those who follow him will receive, you know, all an abundance back. Biblia inasema, Yesu anasema ya kwamba wale wote wanaomwandama watapokea kwa watarejeshewa kwa utele. He said you will receive an abundance back, but he said you will receive a blessing with persecution. Biblia haikusema kwamba utapokea baraka na pia na majuto ama mateso. When you are prospering, people are going to hate you. Wakati unaendelea kuinuliwa, watu wanaweza kukuteza. When you don't have anything, wakati hauna chochote, they don't have anything against you. Hawana chochote ambacho kiko kinyume na wewe. But the moment you start making money, lakini wakati tu unapoanza kutengeneza pesa, hell is going to break loose against you. Jehanamu itaanza kukuandama. Why am I saying this? Kwa nini nasema haya? Get ready, get ready, get ready, get ready. Uwe tayari, kuwa tayari, kuwa tayari. When you see money come, get ready. Trouble is coming also. Unapoona pesa zikija, jiandae, maana shida pia zitakuja. There's no millionaire in the world today who will tell you they don't have trouble. Kuna mtu ambaye, hakuna mtu duniani aliye na pesa nyingi ambaye anasema hana shida. That's why Isaiah said that when the enemy comes in like a flood. Ndio maana Isaiah anasema wakati adui anapokuja kama vile bahari. In the midst of the glory of God. Katikati ya utukufu wa Mungu. That is all over you. Everything looks very good, beautiful. Na ndio kila mahali unaona kila kitu kiko salama. He says there the spirit of the Lord. Anasema roho wa Mungu. The other translation she was reading earlier on said the breath of the Lord. Katika ile tafsiri nyingine alisema ile pumzi ya Mungu. The breath of the Lord is the Holy Spirit. Na pumzi ya Mungu ni Roho Mtakatifu. When God, the Bible says after Jesus rose from the dead, Biblia inasema wakati Yesu alifufuliwa kutoka kwa wafu, in John chapter 20 the Bible said he breathed upon them the Holy Spirit. Biblia inasema katika Yohana kwamba akawapulizia Roho Mtakatifu. And he told them receive the Holy Spirit. Na akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. And when they received the Holy Spirit at that time, that was when they got born again. Na wakati walipokea huyo Roho Mtakatifu ndipo walipookoka. Why was it important that they received the Holy Spirit? Kwa nini ilikuwa muhimu ya kwamba wapokee Roho Mtakatifu? Well, persecution was meant to come. Ni kwa sababu mateso yalikuwa yanakuja. Trouble was meant to come. Shida zilikuwa zinakuja. Opposition against you are meant to come. Hata mambo ya kukupinga yanatarajiwa kukufuata. But the Bible says, lakini Biblia inasema, when they come, wakati majaribu haya yanakuja, the spirit on the inside of you, ya kwamba Roho Mungu ndani yako, will lift up a standard. Itainua viwango against the persecutions of the enemy. Dhidi ya majaribu ya adui. You receive the Holy Spirit. Unapokea Roho Mtakatifu. And you receive God's Spirit in you. Na unapokea Roho wa Mungu ndani yako.
uweze kupigana. To be able to stand up. Ili uweze kusimama. To be able to stand up strong. Ili uweze kusimama kwa nguvu. When trouble shows up. Wakati shida zinajionyesha. Like a flood. Kama vile bahari ya mama wimbi. Against you. Jiko kinyume na wewe. As a Christian. Kama Mkristo. You stand strong. Unasimama wima imara. The Spirit of God, Roho wa Mungu, lives inside you. Anaishi ndani yako. He will rise up inside you. Atainuka ndani yako. Against every opposition of the enemy. Dhidi ya kila upishi wa adui. So that you will be able to do something about it. Ili uweze kufanya kitu kinyume na hayo. What is Isaiah saying right here? Isaiah anasema nini mahali hapa? It's very important for us. Ni muhimu sana. In the midst of every fire, ya kwamba katikati ya uvuvio huu, our life is changing. Ya kwamba maisha yetu yabadilishwe. We see souls being born into the kingdom of God. Tunaona nafsi zikivuliwa kakuja kwa ufalme. We see people getting healed, getting saved. Tunaona watu wakipona, watu wakiokolewa. Many things are happening. Mambo mengi yanatendeka. Church people are getting blessed. Na watu wana kanisani wanabarikiwa. Prosperity here and there. Na kuna kuinuliwa kila mahali. You think religious people like that? Je, unafikiria watu wa kidini wanapenda hayo? There are people out there in this city who do not like to see Christian prosper. Kuna watu wengi hapa nje katika mji wa Ugembo ambao furahi waumini wanapoinuliwa. They think prosperity is of the devil. Huwa wanafikiria kwamba America today? Je, unajua kuna watu ambao hawana nyumba ama makao katika barabara za Marekani?
street like that. Sijaona watu kama hao barabara za ugembo kama hao. You are blessed. Nyinyi mmebarikiwa. Amen. Amen. You are blessed. Nyinyi mmebarikiwa. You are blessed. Nyinyi ni wabarikiwa. Your life is not dependent on the government. Nyinyi maisha yenu hayategemei serikali. Your life is dependent on God. Maisha yenu yanamtegemea Mungu. It's your source. Yeye ndio mwanzo wenu. Does that mean those people who are homeless in Europe and in America do not have opportunities every day? Au watu ambao wako katika barabara za Europa na Marekani ni kama wamekosa fursa kila siku? They don't have opportunities. Wako na fursa kila siku. They have opportunities but they are not smart enough. Au watu wana nafasi ya kutajirika lakini wamekosa kuelewa mambo. They are not smart enough like you to put their faith in God. Wao hawana ufahamu kama wewe uweza kuweka imani yao kwa Mungu. I was reading some things on the news just early this morning about the city of Los Angeles. Alikuwa anasoma habari fulani asubuhi ya leo kuhusu mji wa Los Angeles. One of the greatest doctors in America was saying in about 9 months time people will be dying on the streets. Alisema daktari mmoja mkubwa kule Marekani alikuwa anatafsiri anasema ya kwamba miezi watu wengi watakuwa wakifa kule Los Angeles because of people who are homeless on the street. Kwa sababu ya watu wengi ambao wako barabarani na hawana makao. They have faces of urine and all those everything scattered all over the streets. Wako na kinyesi na mikojo yao yote imetapakaa kila mahali mahali pale. Why am I saying all these things? Kwa nini nasema mambo haya yote? Your prosperity has nothing to do with your location. Utajiri wako hautegemei chochote kuhusu makao ama mazingira yako. It has nothing to do whether you are living in Ogebo or in Nairobi. Haijalishi ama kutegemea kwamba wewe unakaa hapa Ogebo ama unakaa Nairobi ama kwingine kule. It has nothing to do with whether you are living in South Africa or in America or in Britain. Hata itegemei kama makao yako ni Marekani, ni kusini mwa Afrika ama popote pale. It has everything to do with knowing what God has for your life. Inategemea sana kutambua mpango wa Mungu ni upi kuhusu maisha yako. And being in the place that God wants you to be. Na kuwa mahali ambapo Mungu angetaka wewe uwe. Doing what God wants you to do. Kufanya yale ambayo Mungu anataka ufanye. The reason ambacho unahitaji kuendelea kustawi because in the time
be fruitful. Kila kitu ambacho Mungu anaomba kinatarajiwa kiwe kinazaa. And that includes you. Na hicho pia kiko ndani yako. And that includes your life. Na hiyo inahusisha hata maisha yako. It's very, very important for us not to forget that. Ni muhimu sana kwetu tusahau hayo. So that you can fight. Ili uweze kupigana. So that you can pray. Ili uweze kuomba. In ways you never have done it before. Kwa njia ambazo haujawahi fanya. It will teach you things you never knew about before. Itakufundisha mambo ambayo hujawahi ona maisha. It will show you things you've never been able to do before. Utafosoma hata mambo ambayo haujawahi ona katika maisha yako. That's why church is important. Hiyo inafanya kanisa kuwa muhimu. So that I don't want you to compare yourself with people of the world. Ili sitaki uweze kujilinganisha na watu wa dunia. Start seeing yourself as God sees you. Uanze kujiweka jinsi Mungu anavyokuona. How you lift up God's standard rises up in you. Tangaza
inamaanisha kwamba umekuwa ukijifundisha by exercising authority, kwa kuendelea kutumikisha ama kutumikisha mamlaka. Every day, kila siku, it is part of your lifestyle. Ni sehemu ya maisha yako. You wake up in the morning, naamka asubuhi, and you say to yourself what God's word says. Na unajinenea yale ambayo Mungu anasema juu yako. You speak about those things. Unanena kuhusu maneno haya. You make possible confession concerning the word of God about your life. Unanena usemi ambao ni wa kuwezekana juu ya maisha yako. You train yourself. Unajifundisha. By exercising authority. Kwa kutumikiza mamlaka. The Bible says in James chapter 2. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo 2. I'm going to read James chapter 2. Tasoma Yakobo 2. Hallelujah. Amen. James chapter 2. Yakobo 2. Kuanzia mstari wa 22 tusome hadi mstari wa 25. Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yake, maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa ya sorry, na nimesoma mlango wa pili Yakobo moja, sorry, zamani nimesoma Yakobo mlango wa pili, nasoma kuanzia mstari wa 22 hadi 25. 22: lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikizaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo, maana ujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Mstari wa 25: lakini aliyetazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikizaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Amen. Amen. You see, he says here, what he says here is very important. Naona kila ambacho anasema hapa ni muhimu sana. How many of you read your Bible every day? Wangapi wenu ambao mnajaribu kusoma Biblia zenu kila siku? Oh my God. Bwana Mungu tusamehe. Some of you just like to come to church. Wengi wetu hapa tunajifurahisha kuja kanisani. Okay. Sawa. You don't read your Bible. I'm so many Biblia zenu. You don't grow. Hautakuwa. Even though you come to church. Hata kama utakuwa ukija kanisani. You are born again. Eti umezaliwa mara ya pili. You don't know who you are. Wewe haujijui. Amen. Haujitambui. You don't know who you are. Haujielewi. The devil is stealing from you. Na shetani anaendelea kunenea. And you don't know what you can do about it. Anakuharibu na ujui utafanya nini. I can talk to you about God from morning to evening, it's good. Naweza kuongeleza tangu asubuhi mpaka jioni, hiyo ni sawa. But as from the Bible that the pastor read right now, if you are not a doer of the word. Lakini kama
get out of this place, you forget everything after. Ile wakati tu unapotoka mahali hapa, kila kitu ambacho umepokea kinakutoka. No use to it. Haikusaidii. What does that mean? Hiyo inamaanisha nini? You may come to church just because you like church. Naweza kuja ili kanisa kwa sababu unajifurahisha kuwa hapa ili kanisa. Or maybe because you like the Christian, you have a lot of friends here. Labda unakuja hapa kwa sababu marafiki wako wengi wako hapa. I'm going to be very blunt with you. Nataka nikuambie ukweli. God's word, neno la Mungu, that is alive in you, ambalo liko hai ndani yako, is what speaks to you. Hiyo ndio inakunenea. You need to make time for God's word every day. Unastahili utengeneze nafasi ya neno la Mungu kila siku. I believe I spent so much time yesterday talking about this. Naamini nilitumia wakati wa kutoza jana kunena kuhusu haya. But you need to do something about it. Lakini unastahili kufanya kitu kwa ajili ya neno hili. What did God tell Joshua in Joshua chapter 1 verse 8? Joshua, Mungu alimwambia Joshua nini katika mlango wa kwanza mstari wa 8, Joshua? This book of the law, hiki kitabu cha Torati, shall not depart out of your mouth. Kisitoweke kinywani mwako. But you shall meditate on it day and night. Lakini utakitafakari usiku na mchana. He said day and night. Alisema usiku na mchana. Every day. Kila siku. All the time. Kila wakati. So that you might be able to do what it says and make your life a success. Ili uweze kufanya kila jambo neno la Bwana linasema na uweze kufanikiwa. It is very important. Muhimu sana. Without the word of God, bila neno la Mungu, you might say, oh, I've read the Bible before. Unaweza sema nimesoma Biblia hapo awali. I tell you, I've read the Bible too before. Nataka pia nikuambie ukweli, hata mimi nimewahi soma Biblia. And many times in a year I read the Bible from Genesis to Revelation. Na mara nyingi kati ya mwaka mimi usoma Biblia kuanzia mwanzo hadi Ufunuo. I'm telling you the truth. Nawaambia ukweli. Why? Kwa nini? Because when the enemy rises up against you, maana wakati adui anainuka kinyume na wewe, the standard that the Holy Spirit will raise up in the wako vya Roho Mtakatifu vitainuka ndani yako, as everything to the word of God, to do with the word of God that's inside you. Neno la Mungu linaweza tu kufanya kazi na lile neno linafanya kazi lile liko ndani yako. And that's why you see a lot of Christians when they run into trouble. Ndio maana unaona Wakristo wengi wakati wanaingia katika shida, all they do is cry about their situation. Kila ambacho wanafanya ni kulilia tu hali zao. They complain about their situation. Wananung'unikia hali zao. And in fact, a lot of Christians these days like to go for counseling. Na ukweli ni kwamba Wakristo wengi siku hizi wanapenda kuenda kutafuta ushauri. When the great counselor is living inside them. Maana ile hali ule mshauri wa ajabu yuko ndani yao. Do you know the Holy Spirit is your counselor? Je, umejua ya kwamba Roho Mtakatifu ndio mshauri wa ajabu ndani yako? And he lives inside you. Na anaishi ndani yako. Amen. Amen. He lives inside you. Yeah, anaishi ndani yako. And the Bible says you don't need that anyone teach you anything. Na hivyo basi Biblia inasema hauhitaji mtu yeyote awe akufundisha kuhusu chochote. But the anointing of the Holy Spirit that lives inside you. Lakini ule upako wa Roho Mtakatifu unaishi ndani yako. He will teach you all things. Basi atakufundisha kila kitu unachohitaji. Now the Holy Spirit cannot counsel you. Sasa Roho Mtakatifu hawezi kukushauri. If God's word is not alive in you. Ikiwa neno la Mungu aliko hai ndani yako. If you are not meditating on God's word every day. Ikiwa wewe hautafakari neno la Mungu kila siku. All you will do is come for counseling all the time. Hiyo kila ambacho utafanya ni kuweka tu au kutafuta ushauri kila wakati. You want the pastor to help you out, counsel you. Na endelea kumtafuta mchungaji kila siku akupatie ushauri. Yet you have the Holy Spirit in you. Ile hali uko na mshauri ambaye anaishi ndani yako. And he's crying inside you every day. Unamkanamisha ndani yako analia kila siku. Well, you're not listening to him.
against the enemy. Did he are doing? Amen. Amen. And that's why many Christians do fail in life. Your man of Christo Wendy, who are what I see you are about to be. You need the counsel of the Holy Spirit. Anasumbua sana, anakimbia, anasumbua watu. Wakati neno linahubiriwa, wewe naongea na wewe kijana. Wewe. Wewe kae chini, unasumbua watu. Jaki mwambie kae chini. Mlete akae hapa mbele Jaki. Listen, what are you doing? Kuja hapa kijana. Keti hapa. Na nyinyi wengine mkae. Unajua shetani anapitia watu kama. Jaki na wewe ziende keti chini. Keti chini tafadhali. Don't give room the devil. Na ni vizuri wakati neno la Mungu linanenwa tunaweka utulivu. Can continue sana. Sorry for the interruption. I love that.
Oh yeah, what I'm saying here is it. Kila ambacho ninasema ni hiki. Jesus said in John chapter 8 verses 31 and 32. Yesu alisema katika kitabu cha John chapter 21 mstari wa 32. Verses 31 and 32. Mstari wa 31 na 32. Let's read it. Waje tusome. John chapter 8 31 and 32. Yohana tusome mlango wa nane wa Yohana mstari wa 8 31 na 32. 31 32. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. What is Jesus talking to them? Yesu ananena na nani kuhusu maneno haya? He's not talking to unbelievers. Aongee kwa watu ambao sio waumini. He's talking to Christians. Anaongea kwa Wakristo. Those who said they believe in him. Wale ambao wanasema wamemwamini. He said if you continue in my word, anawaambia mtakapoendelea katika neno langu, or if you continue in my teachings, ama mkiendelea kwa mafundisho yangu, is all the people who continue to practice what Jesus, what the word of God says. Wale ambao wanaendelea katika mafundisho yale Yesu anasema, that experience the prosperity of God, au ndio wanapokea utajiri wa Mungu ama ustawi, you practice it, napoendelea kutumikiza. You don't prosper just because you gave tithe one time in your life. Hautastawi eti kwa sababu unatoa zaka zako mara moja kwa mwezi. I'm telling you the truth right now. Nataka niwaambie ukweli sasa hivi. You don't prosper just because you do it in one time. I did it in January. Why pastor asking me to give it again? Hautastawi eti kwa sababu ulitoa zaka zako ama fungu lako Januari. Na unasema mchungaji ananiuliza kutoa tena. Jesus said it's only those who continue to practice. Yesu anasema ni wale tu ambao wanaendelea kutumikiza mafundisho yao. And you know what your tithe and giving, your tithe and offering does? Unajua nini matoleo yako ya sadaka na zaka? All it does for you was to, is to open the windows of blessing into your heart. Kila ambayo anakufanyia ni kufungulia madirisha ya mbinguni. And if you want that to be open continuously in your life, ikiwa unataka hiyo milango ibaki wazi katika maisha yako, you have to do it on a regular basis. Maanisha lazima urudie kutenda tena maneno hayo kila wakati. That's a way of life. Hiyo iweze kuwa hali yako ya maisha. All it does is open the window of blessing. Kila pacha itafanya ni kufungulia madirisha ya mbinguni. But it's up to you to prosper yourself. Sasa ni juu yako kujistawisha katika baraka. God will give you the blessing, show you, give you multiple opportunities. Mungu atakupatia baraka na hivyo basi hali zako zitafunguka kuwa nyingi. But you have to do something about it. Lakini lazima ufanye kitu kuhusu maisha. Amen. He doesn't say that money will be falling from heaven. Biblia inasema kwamba pesa zitakuwa zikinyesha kutoka mbinguni. God doesn't rain money from the sky. Mungu achilie pesa kutoka mbinguni hazinyeshi. But he's going to give you wisdom. Lakini atakupatia hekima mara moja. Insights. Atakufungua macho into secret wealthy places. Akuelekeza katika hali za utajiri zilizofichika. Everybody has done it and failed before. Kila mtu amejaribu hiyo hali na ameshindwa. But when you touch it, it becomes like gold. Lakini unapoiguza inakuwa mara moja kama utajiri. That people have thrown away. Vitu ambavyo wengine wamekufa moyo wakatupa. That is nothing, is not going to work. Hakuna eti ya kwamba hakuna kitu chochote na hii haitafanya kazi. But because God's window of blessing is pouring into your life. Kwa sababu milango ya baraka ya Mungu inamiminika kwa maisha yako. You touch it and it becomes like money making machine. Unaiguza na sasa inageuka
kutengeneza pesa. It changes everything. Inabadilisha kila kitu. That's how God works. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kazi. To prosper you. Ili aweze kukufanikisha. Amen. Amen. Why? Because he sees you as special. Kwa sababu nini? Kwa sababu anakuona kama mtu ambaye ni special. And that's why the people who are not Christians are going to persecute you. Basi ndio maana watu ambao sio wa Kristo wataenda kukutesa. They are going to hate you. Watakuchukia because they see you doing something that's making you rich. Maana wamekuona ukifanya kitu ambacho kinakutajirisha. That they did before, it did not work for them. Ambao wao walijaribu na ikuweza kuendelea. Your case is different. Ah, mahali yako ni tofauti. Repeat with me. My case. Nataka urudie. My case is different. Is different as a Christian. As a Christian. Everybody might be talking about poverty. Might be talking about poverty. I believe in the prosperity of the Lord. In the prosperity of the Lord. That's why I am different. Your man and me will tofauti. Amen. Amina. You are different. Kwa tofauti. You are unique. Wewe ni tofauti. Amen. Amen. But you've got to practice these things. Taka waendelea kutumikiza mambo haya. Jesus said those who practice those things continually. Yesu alisema wale wanaendelea kutekeleza mafundisho yangu. We know the truth. Watajua ukweli. And the truth will set them free. Na ukweli utawaweka huru. Amen. Amen. The truth that will set you free. Na ule ukweli ambao utakuweka huru is the truth you are going to experience. Ni ule ukweli ambao umeupitia. If you've never experienced it, kama hujawahi pitia, it won't make any difference. Hautafanya tofauti yoyote ndani yako. Just for example right now. Kama sasa kwa mfano sasa hivi. If you've never tasted Coca-Cola before, kama hujawahi onja Coca-Cola, you don't know how good Coca-Cola tastes. Hata mtu akikwambia kuhusu Coca-Cola utajua utamu wake. Hallelujah. Amen. And if you've never tasted alcohol before, kama hujawahi onja buza, you will never know that it can make people drunk. Hauwezi jua kwamba ukilewa huo mvinyo utakulewesha. But the moment you taste it, lakini wakati utakapoonja, unatwenda tena unaonja kidogo. Watu wanaona unaendelea kuyumba yumba barabarani kama you don't know why you are doing that. Hauelewi hata kwa nini unafanya hivi. In the same way. Na hivyo hivyo katika hali hiyo. When you taste of the goodness of God. Unapoonja wema wa Mungu. When you taste of the truth of the word of God. Unapoonja wema wa Mungu, you experience something in your life. Unaipitia jambo fulani katika maisha yako. That's going to transform you. Ambacho kitakubadilisha maisha yako. You understand what I mean? Je, unaelewa kile ambacho namaanisha? Another example right now. Mfano mwingine hapa sasa. Maybe you are hungry right now. Labda una njaa sasa hivi. You can't feed yourself today. Hauwezi kujikulisha leo on the basis of the ugali that you ate yesterday. Kwa kutumia ugali ambao uliyokula jana. You can't sit down like this and be thinking about the ugali you ate yesterday. Hauwezi kaa hivi ukifikiria ugali ambao ulikula jana maana njaa iko sasa. And think it's going to fill your stomach up. Lazima utajaza tumbo lako tena. That is stupid. Eti unawaza tu kwamba hiyo ya jana itajaza tumbo lako. Do you think you are hungry today? Unapokuwa nje usizi njaa leo unafanya nini? You go out and make some new ugali for today. Unakimbia unakoroga ka ugali ya leo. Is that also? Sio hivyo mnafanya? That's what you do. Hivyo ndivyo mnavyofanya. Every day. Kila siku. You can't live on the basis of the truth of God's word that you got yesterday. Hauwezi ishia ukweli wa neno la Mungu ambao ulipokea jana. For today. Kwa leo. You need a fresh word from God. Unahitaji cha neno lililo mpya kutoka kwa Mungu leo. Hallelujah. Amen. You understand what I mean? Je, unaelewa kile ambacho ninanena? That's why it's important you read your Bible every day. Ndio maana ni muhimu sana usome Biblia yako kila siku. So that as you eat ugali every day to get strong bones. Hivyo basi